Topister Situma amekamilisha uhamisho wake kujiunga na kikosi cha Simba Queens kinachoshiriki ligi kuu TZ Bara soka ya kinadada kwa muda wa miaka miwili. Situma ligura kambi ya bingwa ligi kuu kandanda ya kinadada nchini Viga Queens kwa madai ya kutolipwa marupurupu yake. Mshambulizi huyo kwa sasa anaungana Carlson Aquino ambaye alishuka ndani ya Simba huyo wa kike akitokea Gaspo Women. Kwingineko ni kwamba Monicah Chebet amejiunga na Fountain Gate ya Tanzania kwa muda wa miaka miwili akitokea Wadadia FC. Chebet alikuwa nguzo kwa kikosi cha Wadadia wakiepuka shoka la kushushwa ngazi msimu jana. Katika kambi ya klabu ya AFC LEOPARDS, Saad Musa amerefusha kandarasi yake ndani ya klabu hiyo kwa muda wa miezi 12. Saad alijiunga na Ingwe mwaka 2018 akitokea Thika United.